What do you do here? We are doing some blood sugar, yeah. Doing the blood grouping. Good job. Yes. All the best for the test. Very good. Mm-hmm. Keep it up for the good job. Yeah. Asante sana. Asante. So this cloth should be removed. Okay. Wewe daktari, hakuna ku change room hali ya dawa. Sawa. Sawa. So wewe tengeneza hiyo store ya no. Watu ku change. Okay. Yako mami. Pongezi. Umejifungua lini? Jana. Jana. Umelipishwa pesa ya kujifungua? Umelipishwa pesa ngapi? Leta hiyo receipt umelipa. Kuja pa waziri. Kwa nini mama analipa kuzaa? Hakuna kulipa. Hakuna kulipa. Hili ni? Why they should buy, why patients are buying jik? Why? Why? Nani ananunua jik? Wewe kuja ugaro hapa. Ugaro? Kwa nini patient anapewa anunue jik? You are not aware. This is, nani amekuandikia hii? Wapi ita huyo sister? No, she yeah. Just said. Yeah, it's true. Why? Because usually you don't have. Kwa nini patient anajinunulia jik? Kuzaa ni bure. Why watu anajinunulia jik? Yeah? I'm not aware. It's not supposed to happen. Umelipishwa nini ingine? Iyo. Kuzaa ujalipishwa? Kwa nini mnalipisha pesa kununua dawa? Ni jik. Ni jik. Why you charging patients? We don't charge actually. Mbona basi amesema mmepea yeye akanunue? Yeah, because we don't have. How much did we release? Why finance minister Karich kuja hapa? Yes sir. How much did you release to Kemsa? 58 million. 58 million. Kwa nini hakuna madawa kwa hospitali? Kivofu sasa kwa nini hakuna madawa hospitali? We are following up aggressively. Huyu una expect atoe pesa jiko wapi? From here tukutane kwa ofisi na nyinyi nyote. I'm going to deal with all of you. Shika ndio ununue dawa mami. Kuna mtu yako anaweza tuma hapa? Yeah? Yeah? Tumana unundiwe. Yeah. Sawa. Hii mchezo mimi sitaki. If you were paid 58 million, Kemsa usifanye siasa na maisha wa Kenya. It's not right. Hiyo deni ni ya kidero, si yetu na tumelipa 58 million. We have shown goodwill. Habari yako? Umeza? Pongezi. Umelipishwa kuzaa? Nini umelipishwa? Jik. Unaomba ununue jik. Si ndio? Haya, nitakulipia jik. Sawa. Ita watu wako watume hiyo dawa. Sawa? Hawa, ngoja tukuje kwa ofisi ndio tutakuwa mjui. Ndio vile mnasema mimi nakutafuta watu kazi. Hata vile mnaungana MCs wengine wanasema assembly kazi yangu ni kutafuta kazi watu. Mtana nyumbani nyote leo. Baada yako? Unajifungua vizuri? Umelipishwa nini? Hata ununue jik. Haya. Wacha nikunulie jik. Wala kupata hii dawa nitadili na wao leo. Watalala nyumbani wote. Shika. Nenda ununue jik. Tuma mtu upigia simu mtu baada ya kuja kununulia sawa? Eh. Umelipishwa kuzaa? Ndio tu mambo ununue. Sawa. Habari mami? Pongezi? Umejifungua? Umelipishwa kuzaa? Nini umelipishwa? Jik, wapi karatasi? Wapi ile karatasi mambo ununue jik? Shika tu nisha na za wengine. Nenda ununue. Tumpigie mtu akusema kununulie, sawa? Sawa? Pongezi, yes? Haya. Pongezi? Umejifungua lini? Unaishi wapi? Zambezi. Ha? Zambezi. Oh, sawa. Pongezi? Mtoto anaitwa nani? Elisa. Elisa. Awaje nikupatie pesa uregeshe damu. Si ndio? Regeshe damu. Umezaa lini? Juzi. Umelipishwa kitu ya kuzaa? Eh? Ukilipishwa useme. Anaitwa nani mtoto? Encho. Mwanamke. Haya. Kama ni mwanaume unamuita Songo, si ndio? Wote nikupatia ukanunue supu, eh? Sawa. Ukitoka uende ukaweka, si ndio? Haya. Pongezi, eh? Anaitwa nani? Fredrick. Ni mbebe. Your Excellency, where is the ambassador? Come. Yeah. Ni mwanaume? Mjuku wako. This is so good. Mm.
Yeah. Mvulana. Mvulana. Pongezi. Wacha uende kule soup. 1 2 3. Enda ununue soup ingine ya mtoto. Thanks. Ama sana niko hapa ndio mnapanga panga. Tata na cardboard. Nitafanya impromptu visit. Tata na cardboard for the mic. Leo mlijua na mlijua na kuja ndio ni impromptu. Habari yenu? Mami habari? Mzuri mwezi. Asante. Habari yako familia? Habari yenu? Mzuri sana. Habari ya kazi? Mwati bwa mami? Naangaliwa mresa mwati. Iko shida? Iko na mresa. Aya, utasaidiwa. Wapi theuri? Utasaidiwa, sawa? Asante. Aya.